Alafu kuna kitu ingine nataka ni kuambie gavana wenu. Gavana, nimeona majabu hapa kwenu. Munaenda, watu wanaenda kwa mazishi, wanafanya siasa huko. Hey, hiyo ni makosa kubwa sana. Familia ya mtu inalia, wamepoteza mwenzao. Alafu kuna siasa wanakuja hapo wanapigana fujo mpaka wanapigana mkono. Sio ni ukumbavu jameni. Inatakana uende pale utafute 1100 usupporti your familia, useme jameni poleni. Lakini kwenda kupigana kwa majishi, hiyo mimi nawakataza kabisa tawe. Eh? Si ni kweli? Kama unataka kupigana siasa, ita mkutano na rally kwa kiwanja huko. Na utafute 1,000,000 ya kupea watu wa kupigia makofi. Ukuje uongee mambo yako, bae kutoshe. Ama ni aje? Tukikuja mali kama hapa, tukuje na ukweli, na roho ya ukweli, tukuje tutoe pesa, tusaidie wamama wetu. Tukienda kwa matanga, tufanye matanga, tufariji familia hiyo. Tukienda kanisani, tuende tuombewe na tufanye haramba ya kanisa, tujenge hiyo kanisa, tuende mbele. Na hiyo ndio mimi nataka naombe watu wa Mumias. Mimi nimekuja hapa na bado mtaniita. Hapo mmendarao kwa sababu mimi ni mwebaba. Mmendarao kwa sababu mimi ni mdogo mdogo. Mimi nimejipanga hata kama nilikuwa makanga. Unasikia siku hizi ninaitwa engineer. Unajua mimi ni engineer ya nini? Naunganishanga kila kitu, hata nyinyi mimi nasa waunganisha sana hii moto iwaka hapa. Eh? Najua engineering, najua watu wengi wanafikirianga tu hii makaratasi. Kwanza hii watu wakoongea Kiingereza mingi ni watu bure kabisa. Watu mtu wanaongea Kiingereza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Upime wewe mtu vizuri. Kiingereza mingi na maneno kidogo. Mimi maneno yangu ni mingi Kiingereza kidogo. Kama mnataka niongee Kiingereza. Mnataka niongee Kiingereza. Kwani watu wa Kiingereza wenye wako hapa si ni wachache? Tukisema leo tupige kura. Wale watu wanaenda shule na wenye wako waenda shule. Nani watashinda? Si wenye wako waenda shule? Na sisi watu wenye hatuko waenda shule tukishikana, si tutafukuza hawa watu walienda shule? So mtu heshimu. Ama ni aje? Ya mwisho kabisa. Ya mwisho kabisa. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu. Hawa viongozi wa Kakamega wakiongozwa na gavana wenu. Si wanafanya harambee kila siku ya kwenda hospitali? Si hata mimi nafanya harambee kwangu kwenda hospitali? Na ndio tumesema, wale wanafanya kazi kama Oscar Sudi na governor na wengine, tukatwe pesa mingi kwa NHIF ili wao wenye wafanye kazi walipiwe NHIF free of charge. Si tumesema namna hiyo? Lakini unapata kuna wengine wanapinga. Tena tukasema hivi, wale wanafanya kazi kama Oscar Sudi na wengine, tutoe pesa kidogo tujenge maskini nyumba ya bei rahisi. Nyinyi mnafanya kazi nyinyi? Hebu mnionyeshe wenye wanafanya kazi hapa ni wangapi? Hakuna? Ni sisi tuje tumekaa hapa. Sawa, sisi tukitoa jimu jengeo manyumba kuna makosa? Sasa mtu asiwaambie maneno ya housing sijui. Mtu anajaribu kuongea na housing ngambie wewe. Kama wewe unajiweza unaishi Runda kama hao wengine usitulete. Wacha sisi tujengeo manyumba hapa Kakamega. Sumuko sawa sawa. Na ya mwisho kabisa. Tueni tuni sabri msipiga kona. Najua nyinyi sijui mnaona kasoro gani. Mnatupigia kama kofi. Ikifika siku ya kura kuangalia debe. Hey. Sio hili ile yetu debe ama hii ilikuwa debe nyingine. Mimi nataka niseme asanteni sana. Huyu Salashare. Salashare. Hata panga ana mengine hapo mwisho 10 ya vijana. Si ndio? Tena tukuje tuchangia hao vijana. Mimi nitatembea na wewe kabisa mpaka ukue mbele. Eh, kwa sababu wewe ni mtu. Na hii kijana ako na roho nzuri sana. Huyu kijana. Unajua watu wengine wanakuyanga Salashare ni wazimu. Salashare ni mtu mzuri sana. Hapo na roho mzuri ukikaa na yeye. Tunasikia na tembeanga na SPC. Na mimi kama wachana wote umia kidogo, tutembea kidogo. Ujue hata Dubai nakaaje. Eh, ujue kwa wengine nakaaje. Lakini tutamuunga mkono na tutamsaidia. Mwenyezi Mungu awabariki sana watu wa Mumias East. Mungu ibisi. Wacha nichukue nafasi hii sasa nikaribishe Governor Ray. Oh. Kumbe. Haya, kuja endelea sana chada na kuja uendelee na mama yetu, alafu tukaribisha kwa barabara. Haya, sasa tuko na huyo anaitwa Mheshimiwa Lisweti. Yeye ndio director huko Kenya Ports Authority. Karibu salamie wa mama. Watu wa Mumias East Mlembe. Wa mama oye. Vijana hai. Wazee mpo? Tumefurahi sana. Kijana yetu hapa
Mheshimiwa Peter Salasi ametualika, si ndio? Kwa sababu ya kusaidia wamama. Wamama situmeza. Situmeza Salasia. Na si ndio huyo anarudisha mkono. Sikubeba mimba si rahisi. Kusugua mgongo miezi 9 si rahisi. Ni rahisi kweli? Kuna mwanaume anaelewa. Alafu utoe tu mtoto anaitwa Salasia. Si lazima arudishe mkono. Gavana wetu Mheshimiwa Fernandez Baraza, mkubwa wangu wa chama ya UDA ambao mimi nasimama huko, Mheshimiwa bwana Oscar Sudi, Mama Adija Nganyi, sisi watu tunaitana co-wives, na wageni wote, Mama Elsie rafiki yangu, Mama County ambaye ananifunza vile Mama County ukua, maana 2027 hiyo kiti nimeiangalia. Na nasema asante. Saisi mwaka wa campaign tumekuja kurudisha mkono kwa wananchi, kufanyia wananchi kazi, hasa wamama ambao walipiga kura mingi hapa Kakamega. Na kuwarudishia mkono, tuache kuwasebula, tuwapatie project, wapate pesa mfukoni. Si ndio mama? Mama awe na mshahara yake kidogo kutoka kwa shamba, kwa kuku yake, kwa duka yake. Si ndio? Mimi si mwanasiasa, kwa majina naitwa Dr. Connie Lusweti. Wengi mnanijua kama Mama Blacky, mama wa mambo ya vitu ngapi? Tatu. Nasema asante sana. Mimi nimekuja tu kurudisha ile kidogo bwana yetu President Dr. William Samoei Ruto ambaye ananipea pale tamtam kule Mombasa, nikuje nipeane leo, si ndio? Mubarikiwe sana. Mheshimiwa Sudi, ngoja sana karibisha governor sasa. Mnakumbuka huyu mama alikuwa anaitwa Blacky? Unaona pesa ni mzuri. Unajua hakunanga mwanamke mbaya. Wamama wote ni warembo. Kama ni mfupi unaulia ile viatu inaenda hivi. Si ndio? Unajua wamama nyinyi ni watu wazuri sana. Unajua kama sio nyinyi hatungekuwa hapa. Unajua hivyo? Wamama wote ni kama unaona wakati unajenga nyumba. Si unaweka simiti. Unaweka mabati, unaweka mbao, unafanya wiring. Unajua wazee wengine mimi naonanga wanaume wengine wanasema, huyo mwanamke ni mrembo na ni bibi ya wenyewe. Hata wako ni mrembo ni ile tu hujaweka mali. Wekee nywele mrefu ama namna gani? Wekee viatu inakaa hivi. Tengenezee kaskati ya 3000. Katangara mpaka mwingine katakuwa anaangalia anasema, huyo mama ni mrembo. Hata ni kama huyu Blacky huyu. Alikuwa kama usibusu na mwanzo kwa chocolate. Kwa sababu ya kakitu. Si ushukuru William Ruto. Ama ni aje? Wamama mnaonaje? Si mnaweza pinga kwa barabara. Haya, wacha nichukue nafasi sasa nikaribishe Gavana Ray Fernandez Barasa akuja atumalizie na tufanye harambee. Asanteni sana. Fernandez Barasa. Gavana Kakamega. MCAs wote ambao wako hapa, chief officers na watu wanje wa Mumias East, Mrembe fans, leo mimi niko na furaha sana kuja hapa. Nilipigiwa simu na PK akaniambia, governor,
Nimiwa sasa saizi tunafanya kazi pamoja. Nimeoga na Jarambe kidogo, nimeita mbunge wa Kapsrets ambaye ni Sudi kwa mgeni wa heshima. Lakini pia kwa sababu nimekuwa rafiki yangu siku hizi, izawezi kumpreko. Nembo namu nite nyanga, mbora mbora kwe? Nyanga nilitirano, uweje sewandu wanya wa Mumiasi East, ya kwamba sisi kama viongozi, mambo ya marumbaro na siasa tuliachina na hafi. Chabu wenyele na maendele? Ni upravo mama sana wa Mumiasi East, uwe hongo, uwe renywe.